Assalamu alaikum mtazamaji wa Faraja Yangu TV, na leo tupo moja katika viwanja vikubwa sana Magomeni Tanzania, katika Madrasa ya Swadiqul Amin. Lakini pia nipo na moja kati ya watu mashuhuri sana kutoka pale manazi la Tikiagi Dodoma, lakini ameweza kuwa moja kati ya MMC wakubwa toka shughuli ilipoweza kuanza mpaka hapa alipoweza kufikia. Lakini pia leo tutaweza kuongea naye Sheikh Mahadhi aweze kutuambia machache toka pale shughuli ilipoweza kuanza mpaka ilipoweza kufikia. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama kwa hakika shughuli ya Swadiqul Amin imeweza kufana vizuri sana, lakini pia kwa namna moja ama nyingine umeweza kuhusika kuwa moja kati ya MMC wakubwa sana kupitia shughuli hii. Naomba tuambie ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza kupitia shughuli hii ya Swadiqul Amin? Of course, kwanza ni kubaliane na hicho ambacho umekieleza kwamba sisi kwa mujibu wa taratibu za dini yetu katika kila amali tunayoifanya tunatakiwa tujifunze, kwa maana ya kusoma, kwa sababu sisi umri wetu wote ni ilmu. Kwa hiyo tangu hadhara hii imeanza siku ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi jana na leo Jumapili tunashuhudia jambo hili la Maagano. Kiukweli kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika hapa, vitu vya kitofauti, vitu vizuri. Kwa hiyo of course tumejifunza vitu vingi. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha hawa walioandaa jambo hili, kuwapa nguvu, kuwapa maarifa ya kuweza kuandaa kitu kikubwa kama hichi. Na Mwalimu Mahadhi, leo ni siku ya Jumapili ikiwa ni Maagano kati ya El Ghazali ya Zanzibar pamoja na Islah Madrasa kutoka Dar es Salaam. Na hii haya Maagano wewe unayachukuliaje au unayaonaje? Maagano yanaenda vizuri. Yanaenda vizuri kwa maana kwamba kwanza kiufundi zimekutana madrasa mbili ambazo zinapiga twini tofauti. Kwa maana tunapata ladha mbili tofauti, ambacho Islah anakifanya, Ghazali wanakuja wanafanya tofauti. Kwa hiyo sisi ambao tuko nje ya kamba tunaenjoy, tunaburudika kwa sababu tunapata ladha tofauti. Lakini pia upande wa utulivu tunaona jamvi hili halina yale mazingira ya tafrani tafrani na nini, maneno mabaya, watu kutiana kuchokorana hivyo na nini, haipo. Kwa hiyo kuna utulivu kinamna moja ama nyingine, kitu ambacho tumekuwa tukitamani kwenye majamvi yetu ya madufu. Utulivu uwe mwingi, watu wafanye kazi, utaalamu utumike, kusiwe na mambo ya magomvi. Naam, Mwalimu Mahadhi, ukiangalia Islah Madrasa, lakini vile vile ukiangalia El Ghazali kutoka Unguja, ni madrasa ambazo kila darasa linafanya vizuri kadri vile Mungu alivyoweza kuwezesha. Kwa mfano leo ukipewa nafasi ya kuweza kutoa karata yako kupitia madrasa hizi mbili, ni madrasa gani ambayo unaweza kupatia karata juu zaidi? Sasa hivi hiyo ninasoma nadhani ni kasida ya pili. Kasida moja moja tayari zimeshasomwa. Sasa hivi Islah wanasoma kasida ya pili. Bado Ghazali hatujawasikia kwenye kasida ya pili wanakujaji, wanakuja na panchi gani na nguvu gani. Kwa hiyo nadhani hili swali ungeielekeza kwangu baada ya jamvi, ningekuwa na cha kusema, lakini kwa sasa hivi bado tunakusanya pointi. Of course jambo linakwenda vizuri, kila mmoja amefanya vizuri kulingana na uwezo wake. Naam, lakini pia kumekuwa na zile hali za ukusema kuvuka mipaka. Kuna baadhi ya madrasa tunaona hapa zinafanya maulidi, lakini pia kuna baadhi ya tabia zinaonekana ambazo si za kiungwana. Je, una kitu gani cha kuongelea katika hili? Hilo halikubaliki kimsingi, kwa sababu hii ni dini. Haya yote tunayofanya tunayanasibisha na dini yetu tukufu ya Uislamu, kwamba tunafanya kwa ajili ya Mtume Muhammad, tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Uislamu ni dini ambayo imekamilika, kama ambavyo Mtume mwenyewe wakati anaondoka alituachia hayo maneno kwamba anaondoka na tuachia dini ya Uislamu ambayo imekamilika. Sawa sawa, alisema kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum wa radhitu lakum al-islamu dina. Kwa hivyo kwamba Uislamu ni dini ya utaratibu, na kila kitu kimesemwa kipo kwenye utaratibu, ni namna ya sisi tu kufuata. Sawa sawa, kwa hiyo kama watu wataenda kinyume, manake ni wao wameamua kwenda kinyume, kama ambavyo tunaona watu wengine wanalewa, watu wanazini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata haya tunayofanya yana utaratibu wake na namna ya kuyafanya. Kwa hiyo pamoja kama wadau wa mambo haya tuna haki ya kukumbushana na kukemea pale tunapoona kwamba kuna vitu vinaingizwa ambavyo sio sahihi. Naam, Mwalimu Mahadhi, mbali na hii shughuli ambayo inaendelea hivi sasa, lakini kumekuwa na tabia ya madrasa nyingi kuhtilafiana, ikiwa na maanisha kugombana. Wewe kama Muislamu una kitu gani cha kuambia hawa Waislamu wenza kupita hiki ambacho wanakifanya? Kitu pekee ninachoweza kuambia na ambacho tumekuwa tukikisikia sana kwa mashehe wetu na sisi wenyewe kwamba wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kwamba msingi wa hii dini ni watu kushikamana, kuwa wamoja, kufanya mambo kwa mashirikiano. Kwa hiyo kama kuna namna ambavyo taasisi moja na nyingine hakuna mahusiano mema, basi ni juu yao wao kuona jinsi gani ya kuweza kurudi kukaa pamoja
kuyasuluhisha na kuendelea kuishi maisha yetu ya kawaida kama Waislamu. Naam, ebana, hii ni Faraja Yangu TV na leo tupo moja katika viwanja vikubwa sana Swadiqul Amin hapa Magomeni, Dar es Salaam, Tanzania. Mimi niitwa Sabri, SNN Sabri Ngamila. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vijavyo, lakini pia usisahau kuendelea kulike pamoja na kusubscribe. Wa hada, salamu alaikum. Thank you.